Ni wakati mwingine, siku nyingine, siku ya leo, siku ambayo tunaendelea kuizungumzia dawa ya faraja. Dawa hii, ndugu wa Tanzania, ni dawa ambayo imevumbua. Dawa hii ya faraja itawapa Watanzania matumaini na msaada mkubwa kwa wale walikuwa wamesongeka na jambo la nguvu ya kiume. Kwa dawa ya faraja, nimegundua dawa hii ni dawa ambayo inarejea tena, itakayoletea Watanzania hali itakayowafanya kujiamini. Mtu bila kujiamini bado hajawa na ukamilifu, kwa sababu mtu akijiamini atakuwa ana mategemezi ya kumwamini Mungu kwamba jambo hili limekaa vizuri, lakini Mungu kalipanga likae vizuri. Sasa kwa nini mtu ajiamini? Mtu kama ana mapungufu, kwa mwanamke atakosa hamu ya tendo la ndoa, bado atakuwa na mapungufu makubwa. Kwa mwanaume atakuwa hana nguvu ya kiume, bado atakuwa na mapungufu makubwa ya kutokujiamini. Huwezi kujiamini kama una mapungufu. Mapungufu hayo ni lazima yatakuondoa kuwa na msongo wa mawazo. Huwezi kuwa na msongo wa mawazo mpaka uwe kuna jambo linakusonga, ndio utakuwa na msongo wa mawazo. Tusitoe mfano, tuseme ule uhalisia kwamba mtu hana nguvu ya kiume, anamwendea mke wake au mpenzi wake watende tendo lile linalohitajika, lakini anafika tu hali inakataa. Atakuwa katika hali gani? Jifikirie ndugu yangu Mtanzania, kama hali hiyo inakutokea wewe, hauna nguvu ya kiume, unaliendea tendo lile, alafu pale pale linashindwa kutendeka, utakuwa na hali gani? Utakuwa na msongo wa mawazo, utakuwa na hali mbaya sana. Mwanamke anakuwa hana hamu ya tendo la ndoa, alafu mume wake anamhitaji. Itakuwaje? Hamu hana na anahitaji mahitaji, hamhitaji mwenzake. Nyumba hiyo itakuwa na watu wawili wenye msongo wa mawazo. Nyumba hiyo itakuwa ina vurugu kwa mke au mtu na mpenzi wake, kwa sababu tendo maalumu linalohitajika kutendeka halitendeki. Nagundua dawa hii ya faraja, dawa itakayowafanya Watanzania wapate nguvu inayostahili. Nimegundua na kuvumbua dawa hii itawafanya Watanzania waweze kuliendea tendo hilo kwa hali na mali, kwa sababu litakuwa tayari limo katika umiliki wao. Napatikana kwa 0755722402 au 070658722402. Jambo hili litawafanya Watanzania waweze kuwa katika muhimili ule mkubwa. Ndugu zangu wa Tanzania, haiwezekani mwanamke akalala amevaa jinzi na ndani skin tight. Haiwezekani mwanaume akafika usiku mke wake akiwa amelala. Haiwezekani. Ni lazima pawepo na matendo yale Mungu aliyotuumba kwayo. Kwa hiyo ndugu zangu, naendelea kuwaeleza kwamba nimegundua dawa hii ya faraja ni dawa ambayo itakayowafanya Watanzania waweze kuliendea jambo hili pasipokuwa na wasiwasi yoyote, kwa sababu watu wengi wamekosa nguvu za kiume. Dawa hii inakuja kuwarejeshea matumaini ambayo yalikuwa yamepotea, sasa yanarejea kutokea kwenye dawa ya faraja. Napatikana mkoani Kigoma kwa namba nilizozitaja, ili watu waweze kurejea kwenye muhimili wao, waweze kuwa na nguvu ya kiume inayotakiwa, waweze kuwa na hamu ya tendo la ndoa kama jinsi Mungu alivyotuumba, kuondoa mitafaruku ndani ya nyumba zetu,
kuondoa migogoro ndani ya nyumba zetu, ni lazima wale wenye mapungufu ya nguvu za kiume, wale wanawake ambao hawana hamu ya tendo la ndoa, tutumie dawa hii ya faraja, dawa niloigundua na kuivumbua, yenye kuleta msisimuko ambao utakayeleta nguvu ya kiume irejee kama mtu alivyokuwa mwanzo. Ndugu zangu wa Tanzania, hakuna kichowezekana, ni lazima turejee katika hali yetu. Tumepoteza matumaini, dawa hii itarejesha matumaini ambayo atakayefanya tuwe na nguvu kama tulivyokuwa mwanzo. Mtu anaweza kukosa nguvu kwa sababu za mwenyewe, mtu anaweza kukosa nguvu kwa sababu ya kuparaganyika homoni, akakosa nguvu. Homoni za kike huwa zinabadilika na homoni za kiume huwa zinabadilika, kuwa hizi kubadilika kuwa homoni za kiume zikapanda juu huko mwanamke, na kwa mwanaume homoni za kike zikapanda juu, za kiume zikashuka. Hayo yote ni mambo yanayofanya tukose nguvu za kiume. Kwa wanaume wakose nguvu za kiume, kwa wanawake wapoteze hamu na tendo la ndoa. Dawa hii ya faraja ni dawa inayokuja kuwarejeshea matumaini na kurejea kama jinsi tulivyokuwa mwanzo. Ndugu zangu wa Tanzania, sote ni wa Tanzania. Taifa letu sote inafikiwa hatua mpaka wabunge wa kike wanapiga kelele kuwa Watanzania wa kiume hawana nguvu za kiume. Ni lazima tuondokane katika swala hili. Tumevumbua dawa hii, tutaendelea kuambiana, hatuwezi kukaa kimya, kwa sababu dawa hii ni rasilimali za Watanzania, zinakuja kuwasaidia Watanzania wenyewe, kwa sababu rasilimali za Watanzania, Mungu katuumbia miti na mtu ni ubongo. Tumetafakari, tumepambana jinsi gani ya kugundua na kuvumbua dawa itakayofanya Watanzania wasiokuwa na nguvu za kiume waendelee kurejea kuwa na nguvu za kiume. Wanawake hawana hamu ya tendo la ndoa kwa sababu nilizozitaja hapo mwanzo. Ni lazima warejee kuwa na hamu ya tendo la ndoa kwa kutumia dawa ya faraja. Kwa hiyo Watanzania, naendelea kuwasisitiza na kuwaeleza, kwa sababu Watanzania wenzenu na wale ambao hawajajitokeza wamegundua dawa nyingi, wajitokeze ili tuweze kuendelea kutumia rasilimali zetu. Mungu katumbia miti katika nchi yetu. Nimevumbua na kugundua dawa ambayo itakayefanya kurudisha homoni zilizokuwa zimeshuka za kike na kupanda za kiume, zirejee homoni za kike kama ilivyokuwa alivyo mwanamke, kuondokana na msongo wa mawazo, kuondokana na kuleteana maradhi ya moyo. Hali ile irejee, homoni zirejee kuwa sawasawa. Kwa mwanaume, kitu kinaweza kumletea tena jambo hilo ni homoni za kike kupanda juu, homoni za kiume kulala. Kwa hiyo dawa hii itarejesha matumaini, homoni za kiume zirejee kama zilivyokuwa, misuli ya hisia irejee kufanya kazi kama jinsi Mungu alivyotuumba. Dawa hii ya faraja ni dawa itakayofanya matumaini kwa Watanzania, matumaini makubwa. Tutumie dawa ya faraja, dawa isiyokuwa na karaha, kurejesha amani ya wale wasiokuwa na nguvu za kiume, amani katika mioyo yetu kwa wale wasiokuwa na nguvu za kike, ili waweze kuwa na hamu ya tendo la kike, kufanya hamu ya tendo la ndoa. Kama mtu atakosa hivyo vitu, atajiletea msongo wa mawazo. Umeme utatoka katika ubongo kwa wingi, utaenda kupiga moyo. Moyo una wenyewe pia una umeme. Kwa umeme utakayetoka juu utafanya mtu mwenye usongo wa mawazo, kumfanya awe na maradhi ya moyo. Kwa nini tufike huko Watanzania? Kati ya Tanzania wenzenu tumegundua na kugundua dawa niloisema. Narejea tena, napatikana kwa namba 0755722402 au 0658722402. Napatikana mkoani Kigoma
Kwa mtu mwenye maswali aniulize kwa namba nilizozitaja, atapata maswali yake kujibiwa pasipokuwa na shaka yoyote. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Dawa ya Faraja iweze kuwaletea Watanzania yale yaliyokuwa yamepotea yarejee kama ilivyokuwa. Mungu wabariki watoto wa Tanzania waweze kupata elimu na waweze kupata ugunduzi na uvumbuzi ili waweze kuwasaidia Watanzania wenzao. Mungu libariki taifa letu liwe na amani hadi pale Mungu tujalie Watanzania.